Hujambo na karibu katika habari zetu za kina na za utendaji njina siku zote ni Martin Mwe. Habari za tanzia zimegumbika taifa la Kenya na hususan kaunti ya Turkana. Hii ni kutokana na ajali ya barabarani ambayo imeweza kufanyika katika eneo la barabara kuu ya Lodwar Kakuma. Lori ambalo lilikuwa linaelekea Turkana mashariki likiweza kusababisha vifo vya watu takribani 14 huku 12 wakiweza kupata majeraha. Inasemekana kwamba lori hilo lilikuwa linaepuka kugonga ngamia ambayo ilikuwa karibu, na hivyo basi lori hilo likaweza kutokomea katika daraja ambalo lilikuwa karibu. Inasemekana kwamba ajali hiyo ilifanyika usiku wa kuamkia leo, na hivyo basi tunaomba Mola aweze kuwaboresha ama kuwapa walio wote ambao wameathirika, hususan wale ambao wameweza kupoteza wapendo wao, moyo wa kuvumilia, kwani habari hizi ni za kuvunja moyo na za kuhuzunisha, kwani kupoteza mpendo wako si jambo rahisi. Na huku basi tukiomba roho ama wale ambao waliweza kufariki nyoyo zao, Mungu Mola ailaze roho yao mahala pema peponi.